Naam Sheikh, ananiuliza kwamba je, ujumbe huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ulikuwa ni kwa ajili ya kundi maalum au kwa ajili ya watu maalum au nchi maalum? Mitume wote waliotangulia walikuwa wakitumwa kwa watu maalum au kwa ukoo maalum au kwa nchi maalum. Ukichukulia kuanzia mtume waliopita, Nabii Isa, Nabii Musa alaihi salatu wasalam, Nabii Ibrahim, wote hao walikuwa wametumwa kwa watu maalum. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakutumwa kwa watu maalum, bali ametumwa kwa watu wote ulimwengu mzima. Awe ni Mwarabu, awe ni Mzungu, awe ni Mwafrika, awe sio ni kabila gani, watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, watu wa nchi zote, watu wa miji yote, watu wa makabila yote. Ni tofauti na mitume wengine wote waliopita, kwa sababu kama tulivyosema, mitume wote waliopita walikuwa wakitumwa kwa watu maalum. Hata ukimwangalia Nabii Isa alayhi salatu wasalam, sisi tunamwamini kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtume huyu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tunamwamini kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtume huyu alitumwa kwa Wayahudi peke yake. Ukija kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba yeye ni Mwarabu, lakini yeye hakutumwa kwa Waarabu, bali ametumwa kwa watu wote na ametumwa kwa makabila yote na mataifa yote. Jazakallahu khair.